Donga mtambua panya hapa. Anarudi tena kwa moto na radi. Wanamzuia. Wanamzuia Shafiki kwa tabu sana. Kenda kumbuguna. Anarudi kwa moto na radi. Anataka kujitangaza. Kijana huyo anakumbusha Sunday Ulise mwaka 1998 Spain dhidi ya Nigeria. Kuguna kwa kweli aliachilia kitu ambacho kilikuwa kinapiga mwamba ule na kurudi tena uwanjani.